miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakata miti mimi mwenyewe niliwepo. Kwa kipindi kile manake kwa kuwa sikuwa na elimu yoyote, nilichokuwa naangalia kwamba nikate miti nipasue mbao niuze maisha nyumbani yaende. Walipokuja CARE na WWF, kazi ya kwanza ambayo walianza nayo ni uchoraji wa ramani ya msitu. Kupita mule mwenye mipaka yote ya ule msitu. Ukawa na tathmini, kutambua kuna miti ya aina ngapi na ni miti gani ambayo inafaa kuvuna. Kwa hiyo baada ya tathmini kuisha ndio tukapata mafunzo ya uvunaji. Tumejifunza pale namna ya kukokotoa gogo. Tukawa tumejifunza namna ya kujua ujazo wa ubao mmoja na kujua pia thamani ya kibiki mita ni inauzwa shilingi ngapi na mti gani unauzwa bei hii. Huu msitu tunautunza kwa kufanya doria. Kamati ya maliasili kwa kushirikiana na askari wa maliasili tumetengeneza doria kwamba kwa mwezi tunafanya doria mara 4. Na inawezekana kwamba tukafanya doria zaidi ya mara 4. Kwa hiyo inawezekana doria ikafikia hata kama mara 8. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa sitoi taarifa yoyote. Ila kwa sababu sasa hivi nimepata elimu. Kwanza nikimwona tu mtu amebeba mbao ndakuwa na uchungu sana. Kwa hiyo ni lazima nitoe taarifa. Na ikiwezekana hata kumkamata na mkamata. Kwa kuwa sasa hivi taratibu zetu za uvunaji ndio zinaanza, mpaka sasa manake tumempata mteja mmoja tu ambaye yeye alishajaza fomu na akaenda kutuingizia shilingi 15,000, lakini pia akaenda kulipia tena kibiki mita 4 za ujazo ambazo ni shilingi 529,920, na zile fedha zikaingia kwenye akaunti ya kijiji. Kuja kwa Alliance tumeweza kuvifanya vile vijiji vifikie hatua ambayo sasa naweza kujua kumbe ni mali yetu, sasa tunaweza tukavuna, tunaweza tukanufaika. Lakini niende tena kwa upande mwingine wa wanyama pori, sasa wameongeza nguvu tena pale kwamba sasa hivi mchakato uliopo ni kwamba tupate user right. Sasa wafuatie user right waweze na wenyewe kuanza kunufaika na wanyama waliopo kwa mujibu wa sheria ya wanyama pori, waweze kupata ile mali, waweze kupata misitu kwa mujibu wa sheria ya misitu, na waweze kuendesha shughuli za utalii kwa mujibu wa sheria ya utalii.